Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mdau wa soka popote pale ulipo, unaweza ukasharasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Karibu kwenye dimba la michezo ili tuweze kujuzana yale yote ya kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa kama ilivyo ada ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebwana, bila kupoteza wakati tuangalie yale yote ambayo yanaendelea kupamba kasi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo kwa hivi sasa bila shaka tunafahamu ya kwamba jambo gumzo kwa kweli ni kuhusiana na nyota Kibu Denis, ambaye hivi karibuni amekuwa akizungumzwa sana tena sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mara baada ya nyota huyo kugomea kwenda kujiunga na timu iliyoko huko Egypt kwa ajili ya pre-season ya 2024 2025, ambapo kwa hivi sasa inasemekana ya kwamba nyota huyo yuko Norway akiwa na harakati mbalimbali, huku ikidaiwa ya kwamba zipo taarifa ambazo zinasema ya kwamba klabu ya soka ya Christian Sally ikiwa inahitaji kumsainisha nyota huyo. Na hivi karibuni tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kupamba kasi, lakini kubwa zaidi zipo ripoti ambazo zinasema ya kwamba klabu ya soka ya Christian Sally ambayo inaoshiriki ligi huko Norway imetuma barua kunako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuhitaji huduma ya nyota huyo ambaye hivi karibuni amekuwa gumzo kweli kweli. Na hivi karibuni tumeweza kuona kwamba taarifa mbalimbali ambazo zinasema ya kwamba nyota huyo ameenda kunako klabu ya Christian Sally kwa ajili ya kufanya majaribio ili aweze kujiunga na klabu hiyo. Lakini taarifa fupi ambazo zilizoweza kutufikia hivi karibuni inasema ya kwamba nyota huyo kwa hivi sasa hakuna haja tena ya mazoezi, huku klabu hiyo ikiwa imeweza kutuma ofa kupitia barua yao ili waweze kufanya biashara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa hivi sasa tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club licha wamekuwa wasiri sana kuweka wazi kuhusiana na sakata hilo, lakini kwa mujibu wa taarifa zinasema ya kwamba klabu ya soka ya Christian Sally kutokea huko Norway imewasilisha ofa yao juu ya kuhitaji saini ya nyota huyo ambaye hivi karibuni amekuwa mjadala mkubwa sana. Na hivi sasa Simba Sports Club ikiwa inaendelea na harakati mbalimbali ya kutafuta na kutaka kulificha pengo la Kibu Denis, ambaye hivi karibuni ameonekana kuwa akionekana ana uhitaji mkubwa wa kutaka kuondoka kwenda nje ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.